Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Viongozi wakuu kutoka bara Afrika wanayataka mataifa yaliyostawi kufadhili riba ya chini ya mikopo inayotolewa na Benki ya Dunia kwa mataifa yanayostawi ili kufadhili miradi ya maendeleo. Kwenye mkutano uliohudhuriwa na viongozi wa mataifa 20 kutoka bara la Afrika jijini Nairobi, Rais William Ruto alisema mataifa mengi ya Afrika yamelemewa na mzigo wa madeni unaotishia kusambaratisha uchumi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo. Rais William Ruto ameongoza ufunguzi wa kongamano la kimataifa kuhusu ushirikiano wa maendeleo IDA katika jumba la mikutano KICC jijini Nairobi. Rais Ruto amesema bara la Afrika halitafuti kufadhiliwa tu kutoka kwa mataifa yaliyostawi, bali ushirikiano thabiti wa maendeleo utakaohakikisha maisha bora na endelevu kwa wote. Africa's commitment to economic transformation, reducing poverty and inequality, and enhancing human well-being is essential and demands significant capital investment. Baadhi ya marais wa Afrika Mashariki wamehudhuria kongamano hilo. Miongoni mwao ni Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Samia Suluhu wa Tanzania, mwenzake wa Burundi Evariste Ndayishimiye na Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, miongoni mwa viongozi wengine. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametaja masuala kadhaa yanayotakiwa kutiliwa maanani na mataifa ya Afrika kwa ukuaji wa uchumi, yakiwemo uboreshaji wa sekta ya usafiri, umeme, ada ya chini kwa wawekezaji, pamoja na kuimarisha kilimo. Ministers of Finance, low costs of production. And what are the low costs of production? Number one, transport. You must have low transport costs. Where do low transport costs come from? From the railway. If you don't fund the railway, how will you get low transport costs? Wonderful people, Banco Mundial, IMF, all of these. Where will local operation come from if you don't have a railway? Kwingineko, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amesema kwa bara la Afrika kufanikiwa kwa malengo yake, ni lazima mataifa yote yaweke mikakati mahususi ya kutumia rasilimali pamoja na kutatua majanga yanayokumba bara hilo. IDA has great potential to help its recipients to leverage resources from other partners. For instance, in Tanzania, we have an infrastructure project in Dar es Salaam called the Msimbazi Basin Development Project, which benefited from World Bank support worth $2 million. Kadhalika, suala la tabia nchi halikuachwa nyuma baada ya Rais William Ruto kusisitiza uungwaji mkono wa IDA ili kudhibiti ukuaji wa kaboni. Marais wengine waliohudhuria kongamano hilo ni Nana Addo wa Ghana, Lazarus Chakwera wa Malawi, Julius Bayo Sierra Leone, Rais wa Komoro Azal Osman, Mohamed Gaizwani wa Mauritania, Faustin Achange wa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Andri Rajolina wa Madagascar. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.